na chienze tumemsakua sisi tumesakua na MP yoitu huyu kiponzi ndio tumesakua hiyo tu kusakua kilunja mama haya watu wako makani sababu tuwezi mtu tusakue mtu wetu na kuja bamu saa hii kilunja iko huko wao umemtuma akuja asunguse ni nini iko kwa nini umemtuma kukuja huko Hello. Kale botan, botan no one got yet in the lane.